Muhammadin TV. Pamoja, tuelimishane. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Tunaendelea kukidurusu kitabu hiki al-fiqh al-muyassar fi dhaw al-kitabi was-sunnah, tukiwa bado tunazungumzia ibada ya al-hajj. Tumeusoma mlango wa kwanza kwenye hajj, ambapo ilikuwa ni mambo ya utangulizi al-muqaddimat. Tukaona mambo kadhaa, kuanzia nini maana ya hija yenyewe na mengineyo. Tukaja kwenye mlango wa pili, ambapo ilikuwa ni mazungumzo kuhusiana na nguzo za hajj na mambo ya wajibu. Hapa tukaona nguzo za hajj, nguzo za umra na wajibatul hajj, mambo ya wajibu katika hajj, pamoja na yale ambayo ni sunna. Na tukaona tofauti kati ya ruknu, nguzo, wajib na sunna. Tukaona kuwa nguzo itakapoachwa kati ya nguzo nne za hajj, ikiachwa moja, basi hija haiwezi kukamilika mpaka nguzo hiyo itakapotekelezwa. Kwenye wajib, ikitokea mtu ameacha wajib miwajibatil hajj, huyu hija yake inaendelea. Atakachowajibika kufanya ni kutoa fidia katika kufidia kile ambacho amekiacha miongoni mwanguzo, na tumeeleza pia fidia nini. Ama upande wa sunanul hajj, atakayeacha moja katika suna za hajj, hija yake inakamilika na wala hana fidia yoyote anayotakiwa kutoa. Waqad marra tafsilu dhalika fil majlis almadhi. Leo tunaanza biidhni albari tabaraka wa taala albaba thalith, mlango wa tatu, tukiwa bado tunazungumzia ibada ya hajj. Qala fil mahdhurati wal fidyati wal hadyi. Mlango huu ni katika milango muhimu sana, ni mlango ambao unazungumzia miko ya hija, mambo yaliyokatazwa mtu anapoingia kwenye ibada ya hajj. Mambo gani hatakiwi kuyafanya? Akiyafanya yanamtilia dosari kwenye ibada yake, na dosari hiyo kuna kubwa zaidi ya kumbatilishia ibada yake na kuna ile ya kumpunguzia ujira. Walfidiyati, lakini pia tutazungumzia fidia. Kuna makosa ukiyafanya unatakiwa ili urekebishe utoe fidia. Ni makosa gani hayo na fidia yenyewe ni ipi? Kadhalika mlango utazungumzia alhadyu. Alhadyu ni kichinjwa cha ibada ya hajj. Wale ambao si mahujaj, kichinjwa chao kinaitwa udhiya au udhiya, na mahujaj kichinjwa chao kinaitwa alhadyu. Kwa yote haya yamekusanywa chini ya mlango huu. Almahdhuratu, mambo ya miko yaliyokatazwa ni yapi? Alfidya, fidia, kwa lugha nyingine tunaweza tukasema penalty. Ikitokea umefanya hili, unatakiwa ufanye nini ili uweke sawa? Walhadyu, pamoja na kuchinja kwa wale ambao ni alhujjaj. Qala wa fihi masail, na chini ya mlango huu kuna nukta kadha. Almas'alatu alula, nukta ya kwanza, fi mahdhurati alihram, ni miko ya kuhirimia. Bi maana mtu akishaingia kwenye ibada ya hajj au kwenye ibada ya umra, ni mambo gani aliyokatazwa hatakiwi kuyafanya? Waswahili wanaita miko. Miko, yani kitu ambacho hutakiwi kukikaribia, kukiendea. Qala hiya ma yamtani'u 'ala al-muhrim fi'luhu shar'a. Na maana ya miko ni yale mambo ambayo aliyehirimia haji au umra, aliyeingia kwenye ibada ya haji au umra,
ni haramu kuyafanya mambo hayo kisheria. Inawezekana jambo lenyewe asili yake ni halali, lakini kwa sababu uko kwenye hii ibada linakuwa haramu mpaka umalize ibada hiyo. Na kila ibada takriban ina miko yake. Mfano ibada ya swala, mtu anapoingia kwenye swala haramu kucheka, ndivyo ama sivyo? Nje ya swala kucheka haramu? Sio haramu. Mtu anapokuwa ndani ya swala haramu kula na kunywa. Je, ukiwa nje ya swala kula na kunywa ni haramu? Sio haramu. Mwanzoni kwenye swala watu walikuwa wanasalimiana kwa mikono kabisa. Anapoingia mtu salamu alaykum, uko ndani ya swala wa alaykum salam, wanamrudishia kabisa mkono. Lakini hilo limekuja kuharamishwa. Hata mtu akitoa salamu ukitaka kujibu, unajibu kwa ishara. Umefunga swala, salamu alaykum, utaitikia kimoyo moyo, utainua mkono wako hivi. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya swala kuna shughuli zinazomshughulisha yule anayeswali. Kwa hiyo kama tunavyoona kila ibada takriban ina miko. Unapokuwa umefunga, ili uwe umefunga, ule muda wa kufunga hutakiwi kula, hutakiwi kunywa. Ni vitu ambavyo kiasili ni halali, lakini madamu uko kwenye ibada hii, hii inakuwa ni miko ya ibada husika. Qala wa hiya ma yamtani'u 'ala al-muhrim fi'luhu shar'a. Tunapozungumzia miko ya haji au umra, ni yale mambo ambayo ni haramu kuyafanya kisheria kwa yule aliyehirimia ibada ya haji au ibada ya umra. Qala wa hiya tis'a. Na miko yenyewe ni mambo tisia. Jambo la kwanza, lubsul makhiti, kuvaa nguo iliyoshonwa. Kuvaa nguo iliyoshonwa. Nini maana ya nguo iliyoshonwa? Na ni nani ambaye ameharamishiwa kuvaa nguo iliyoshonwa katika hao mahujaj au wanaofanya umra? Qala wa huwa al-mufassal ala qadri al-badan aw al-udwi min as-sarawil wa thiyab wa ghayrihima. Nguo iliyoshonwa ni ile iliyoshonwa kwa kadri ya mwili au kiungo, suruali au nguo nyingine yoyote au mfano wake. Hii ndio inaitwa al-makhit, ni ile nguo iliyoshonwa ikatengeneza shepu ya kustiri sehemu fulani katika mwili wako. Inawezekana imekuja katika mfano wa fulana, suruali au mfano wake. Ni maana nguo iliyoshonwa lakini imeachana kitambara kwenye mlango huu haiitwi nguo iliyoshonwa. Tunaelewana vizuri eh? Sababu hata zile ihram tunazovaa zimeshonwa na pembeni huku zimekunjwa ili zisiendelee kushojoka. Lakini kwenye lugha ya sheria hiyo haiitwi al-makhit. Al-makhit inayokatazwa ni ile nguo iliyoshonwa katika muonekano wa kustiri moja katika viungo vyako kwenye kiwiliwili chako. Mfano kofia, kofia ni makhiti hii. Sababu imeshonwa ikakaa katika mkao huu. Tofauti na shuka, shuka ikiwa wazi unaweza ukaiweka vile unavyotaka katika mwili wako. Unaweza ukaifanya kilemba, ukaifunga rubega, ukafunga kiunoni. Kwa hiyo shuka haingii katika nguo ambazo ni al-makhit au mfano wa ihramu anayovaa mtu aliye kwenye haji au umra. Kwa hiyo hii ndio maana ya al-makhit, nguo iliyoshonwa. Illa liman lam yajid izaran, isipokuwa kwa yule ambaye hatapata kikoi. Fayajuzu lahu lubsu sarawil, huyu inafaa kwake kuvaa sarawili. Waswahili wanasema suruali. Kwa hiyo tumejua nguo iliyoshonwa ni ipi. Kina nani sasa waruhusiwi kuvaa hii nguo iliyoshonwa wakiwa wamehirimia? Qala wa hadha almahdhuru, na mwiko huu, katazo hili, khasun birrijali, ni maalum kwa wanaume tu. Wanaume tu. Ama almar'a, ama mwanamke, fatalbasu mashaat mina thiyab, anafaa nguo atakayo madamu ni nguo yastara. Na hapa nguo atakayo ni ile nguo iliyokidhi vigezo vya kisheria kuvaliwa na mwanamke. Tunaelewana vizuri? Hajaikiwa rangi maalum, model maalum, hapana. Yoyote yenye kumstiri mwanamke anavaa. Illa niqaba wal qufazaini, isipokuwa niqab na gloves. Mwanamke akiwa kwenye haji ya umra havai niqab wala havai gloves. Ndio asili
Ikitokea kuna wanaume wanakuja, anaweza kastiri uso wake, lakini katika hali ya kawaida anatakiwa abaki uso wazi. Hili ni agizo la kwanza. Kwa hiyo wanaume hawaruhusiwi kuvaa nguo zozote zilizo shonwa, iwe ndogo au iwe kubwa. Vile vitambara viwili ambavyo tunaona mahujaji wamevaa, ndio hivyo hivyo, ndani hatakiwi kuweka chochote, sio vesti wala bukta wala mfano wake. Haram. Mmoja katika mahujaji aliwahi kufanya kituko hapa, kavaa ihram zake mwanamme, ile pirika pirika nenda rudi, ihramu ikapanda kidogo, watu wakaona kavaa bukta, ana bukta ndani. Sheikh, vipi mbona una bukta? Sasa kwani bukta ina ubaya gani? Sasa mwanamme mzima mimi nitakaaje bila bukta? Yeye unatakiwa ukae bila bukta, hapa uko kwenye ibada. Ni haramu, ni marufuku kuvaa nguo hiyo. Lakini tutakuja kuona baadaye. Imetokea sasa mtu amevaa, sheria inamuelekeza afanye kitu gani? Tutaliona hili katika mlango wa alfidia, fidia. Lakini la kwanza katika yale yaliyokatazwa ni kuvaa nguo iliyoshonwa, na katazo hili linawahusu wanaume. Ama wanawake wanavaa nguo yoyote. Tusonge mbele. Haramu kwao inakuwa niqab na gloves za mikononi. Mwiko wa pili, istimalu tibi fi badanihi au thiabihi. Kutumia manukato huyu aliyehirimia, iwe kwenye nguo yake au mwili wake. Kutumia manukato kwenye mwili au kwenye nguo. Wakati unajiandaa kabla ya kuvaa ile ihram, umeshaoga, unaruhusiwa kutia manukato kwenye mwili. Alafu nguo ukija ukivaa, hata ikichukua ile harufu ya manukato, laisa fihi haraj. Lakini ukishahirimia, wewe ni muhrim, ushavaa ile nguo na ushavuka miqat, hapo uruhusiwi kutumia manukato, si kwenye nguo wala kwenye mwili mpaka utakapofanya tahallul. Wakadhalika taammudu shammihi. Lakini vile vile kufanya makusudi kunusa manukato, sababu hii itapelekea kutumia mara nyingine. Wayajuzu lahu shammu ma lahu raihatun tayyiba min nabati al-ard. Na inafaa kunusa kitu kingine ambacho si manukato, chenye harufu nzuri, mfano maua au mfano wake. Qala wa lahu al-iktihal bima la tiba fihi. Na inafaa mtu kupaka wanja, ule wanja ambao hauna manukato. Taban mwanamke anapaka wanja, lakini isiwe katika namna ya kudhihirisha mapambo mbele ya watu. Ni kuonyesha tu hili halijakatazwa shar'an. Hata mwanamme kupaka wanja ambao mtume alikuwa anapaka, inafaa hata kama amehirimia huyo mwanamme. Na mtume wanja aliyokuwa anatumia alayhi salatu wasalam ni wanja wa al-ithmid. Al-ithmid ni wanja fulani asili, unakuwa wanja wa unga kwa sababu ni jiwe lile linasagwa, na unapaka kwa kijiti, unaingiza ndani ya jicho, na ni dawa ya jicho. Yajlu ash-sha'ra wa yumbi yajlu al-basara wa yumbitu ash-sha'ra. Katika faida zake, inasafisha jicho na inakuza hizi nywele zilizozunguka jicho, zinaitwaje hizi, kope. Inakuza kope. Kwa hiyo wanja wa kiume si wanja ule wa penseli au mfano wake wa kujikwatua au ukao unapendeza mwanamume umekolea. Wanja asili si wanja huo. Asili ni wanja ambao unapakwa ili usafishe jicho. Na wanasema wanazuoni kama Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala, kutumia wanja huu usiku ni aula zaidi kuliko mchana. Kiafya ni aula zaidi kuliko mchana. Kwa hiyo mfano wa wanja huo inafaa kutumia hata kama mtu ni muhrim. Na katazo hili linahusu wanawake na wanaume pia, sababu asili mwanamke haifai kutumia manukato akiwa anatoka nje ya nyumba yake. Mwanamme inafaa. Kwenye katazo hili wanaingia wote, mwanamke na mwanamme. Hata kama mwanamke yuko ndani, haramu kutumia manukato madamu amehirimia. Naelewana vizuri eh? Kwa hiyo siku utakazokuwa kwenye pirika pirika za haji au umra, hata kama una kikwapa kiasi gani,
haifai kutumia manukato. Utabaki hivyo hivyo ulivyo zaidi ya kurefresh na kuoga. Mwiko wa tatu, izala tu sha'ari wa dhufri, kunyoa nywele na kukata kucha. Hili nalo pia limekatazwa. Kunyoa nywele na kukata kucha. Dhakaran kana au untha, sawa sawa muhusika awe mwanamke au mwanamme. Katazo hili ni la wote. Haifai kunyoa nywele za sehemu yoyote. Sasa kuna wale ambao tuna vilema vya kushika ndevu mara umenyofua hivi. Hiyo pia kuwa na tahadhari. Maana ina maana ya kuondosha nywele kwenye mwili wako. Na haifai. Ndio maana katika maandalizi kabla ya kuingia kwenye ihram, kama kuna nywele za kunyoa, nyoa kabisa. Kama una kucha za kukata, kata kabisa. Isije ikawa kero, ukaona zinakukera, unataka ukate kucha au nyoe nywele, utaingia kwenye katazo. Qala wa yajuzu lahu ghaslu ra'sihi bi rifqin, lakini inafaa mtu kuosha kichwa chake taratibu katika ile namna ya kawaida. Qala wa in inkasara dhufruhu jaza lahu ramyuhu, na ikitokea kuna kucha imekatika yenyewe tu, hapa unakuwa huna kosa. Labda kucha inaninginia namna hii, unakuwa huna kosa, unaendelea na ratiba zako. Katazo la nne, taqtiyatu ra'si rajuli bimulasiqin lahu, kukifinika kichwa cha mwanamme kwa kitu ambacho kinakwenda kushikana na kichwa. Sawa sawa, usifinike kichwa chako kwa kitu ambacho kinakwenda kushikana na kichwa, kwa kuvaa kofia, kilemba au mfano wake. Lakini vile ambavyo havishikani na kichwa hakuna ubaya, mwamvuli, gari, hema, nyumba, hivi viko juu yako kama ilivyo juu yako mbingu. Lakini kile ambacho kinakuja kushikana na kichwa haifai shar'an. Tunaelewana? Kwa hiyo hata yule ambaye hajazoea kukaa kichwa wazi anatakiwa akae kichwa wazi. Qala walahu al-istidlalu bil khaymati wa nahwiha kashajara, na inafaa kuwa chini ya kivuli, mfano kivuli cha hema na mfano wake kama vile mti. Lakini hichi ambacho kinakutengenezea kivuli kisishikane na kichwa chako. Ukiangalia mfano kofia, mbona kitu kidogo vikofia kama hivi chepesi namna hii, kuna shida gani? Imekatazwa shar'an. Na ibada ya haji ni miongoni mwa ibada ambazo ndani yake tunajifunza utiifu uliokamilika bila kuhoji, na uache mazoea ufuate sheria. Inamfunza mtu kubadilika na inamuonyesha kwamba inawezekana mtu kubadilika na kuacha mazoea. Qala wa yajuzu lil muhrimi, chini ya katazo hili la nne tutambue vile vile inafaa kwa aliyehirimia, an yastadhilla bishamsiyati inda alhaja, atumie mwamvuli pale panapokuwa na hitajio. Na tunaona kipindi cha jua kali mahujaji wanatumia mwamvuli kwa wingi, tena inafaa wala hakuna katazo. Qala wal mar'atu mamnu'atun min taqtiyati wajhiha bima umila ala qadrihi kanniqadi wal burqu', na mwanamke anakatazwa kufinika uso wake kwa kile kilichotengenezwa kwa kufinika uso, kana vile niqabu na mfano wake. Wajibu alaiha, lakini kwa upande wa pili ni wajibu kwa mwanamke, taghtiyatu wajhiha, kufinika uso wake, bil khumari, kwa kitambara, inda wujudi rijali alajanib, pale panapokuwa na wanaume kando ambao si katika nasaba zake wala ndugu zake, hapo anatakiwa afinike uso wake. Lakini akiwa na wanawake wenzake, akiwa mwenyewe, uso unatakiwa ubaki wazi. Wa mamnu'atun min lubsi al-quffazaini, lakini pia anakatazwa mwanamke kuvaa gloves akiwa katika ibada ya haji wa umra. Wa talbasu ma sha'at min athiyabi mimma yunasibuha, na inafaa
kwa mwanamke kuvaa nguo yoyote atakayo ili ambayo itanasibu stara yake. Na katika mambo ya kusikitisha, wako baadhi ya wanawake mpaka kwenye ibada ya haji ya umra wanavaa nguo ambazo zinawabana. Na hakika huu ni mtihani. Nasalullah salama. Lakini mwanamke katika hali ya kawaida anatakiwa avae vazi ambalo limemstiri wala halitoi wasifu wa mwili wake. Qala faman tatayyaba. Hivyo basi atakayejitia manukato, na manukato yamekatazwa, au ghatta ra'sahu, au akajifunika kichwa chake mwanamme huyo, kwa sababu amekatazwa kufunika kichwa, au labisa makhitan, au akavaa nguo iliyoshonwa. Atakayefanya haya matatu, kajitia manukato, kafunika kichwa, kavaa nguo iliyoshonwa, jahilan au nasian au mukraha, kwa ujinga, kwa kusahau au kwa kukirihishwa, kulazimishwa kufanya hivyo, fala shay alayhi, huyu hana lolote, hana penalty inayomhusu huyu. Sawa sawa. Haya matatu, atakayetia manukato au akafinika kichwa au akavaa nguo iliyoshonwa kwa ujinga, bimaana alikuwa hajui kuwa haifai, au kwa kusahau, anajua lakini amesahau. Mara nyingine inajitokea umesahau, kama uko kwenye haji mara ukajikuta umevaa kofia au kilemba au mfano wake, au mukraha, au akafanya kwa kukirihishwa, kate kwa mfano wake akalazimishwa vaa suruali, usipovaa unapoteza maisha, huku ndio kukirihishwa. Atakayefanya kwa moja kati ya hizi sababu tatu, fala shay'a alayhi, huyu hana lawama, hana kosa huyu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ufiya li ummati al-khata' wa an-nisyanu wa mastukrihu alayhi, umma wangu wamesamehewa kile kitu atakachokifanya kwa kukosea au kwa kusahau au kwa kukirihishwa. Na katika sababu za kufanya ukakosea ni ujinga, ni kutokujua. Lakini ni muhimu vile vile, kama ilivyo katika ibada yoyote, kabla ya kuifanya lazima ujifunze. Vile vile ibada ya haji unatakiwa ujifunze. Na katika mambo ambayo mahujaji wanafunzwa ni pamoja na hii miko, kwamba jamani, yeye ukishahirimia 1, 2, 3, 4, 5 ni haramu, usifanye. Sasa hapo ikitokea kwa sababu nyingine yoyote, kuna jambo hujalijua au unalijua lakini umesahau au umekirihishwa ukafanya, falaisa alayka haraj, huna dhambi. Qala famata alima aljahilu, yule ambaye alikuwa hajui muda atakaojua, au dhakara nasi, au akakumbuka yule aliyesahau, au zaada alikrahu, au kule kukirihishwa kukaisha, fa alayhi man'u istidamati hadha almahdhur, atoke kwenye kuendelea na lile katazo. Umevaa kofia ulikuwa hujui, unapojua vua. Umevaa kofia kwa kusahau, unapokumbuka vua. Umevaa kofia kwa kukirihishwa, kule kukirihishwa kukifika mwisho, vua ile kofia, kwa sababu ad-darura tuqaddaru biqadriha, dharura inakadiriwa kwa kiasi chake, usiende zaidi ya hapo. Hili ni katazo la nne, ambalo ni nini? Uharamu wa kufunika kichwa kwa kitu kilichoshikana na kichwa, na hii ni kwa wanaume. Katazo la tano, aqdu nikahi lahu wa li ghairihi, kufunga ndoa, iwe ni yake mwenyewe au anamuolea mtu. Maki kuolea mtu pia inafaa. Umevaa ihramu yako, umekutana na mkwe huko, mlichazungumza huku, mkwe tuifunge huku huku, tena hii itakuwa na baraka, tunaifungia Makka. Kama bado huko kwenye ihram, haram. Tunaelewana? Kama bado huko kwenye ihram, haram, kwa sababu aliyehirimia haposi, hapokei posa, haowi wala haozeshi. Huposi, huowi wala huozeshi. Aqdu nikahi lahu, kwa hiyo katika makatazo miko ni kufunga ndoa, ikiwa muoaji ni huyo anayefunga ndoa, wali ghairihi au kwa mwingine.
kumfungia ndoa mwingine. Katazo la sita, alwatu fil farji, tendo la ndoa. Tendo la ndoa. Taban haya makatazo mtu akiwa amehirimia, lakini kabla na baada, yale ambayo asili yake ni halali yanarudi kuwa halali. Tunaelewana eh? Haina maana ukiwa Makka siku zote utakazo kuwa Makka ni haram. Hapana, ukiwa kwenye ihram ndio haram, lakini kabla na baada ni halali. Mfano, mahujaji wanapokwenda wanaanza na umra, unapovuka miqati ya Lamlam, ya Lamlam, kama umetokea labda Dar es Salaam flight ya moja kwa moja mpaka Jeddah, unapovuka ya Lamlam, hii miko ndio inaanza kufanya kazi. Haianzi kazi airport ya Dar es Salaam wala ndege inapoanza kuruka, inaanza kufanya kazi baada ya kufika kwenye boda ambayo inaitwa miqati. Kwa hiyo utaendelea kubaki kwenye tahadhari ya hii miko mpaka umalize umra. Ukishamaliza umra unafanya tahallul, kwa maana unaruhusiwa sasa kuyafanya yale unayotaka kuyafanya katika yale uliyokatazwa ambayo asili yake ni halali. Utaendelea na hali hiyo mpaka siku ya nane, ukiingia kwenye ihramu tena utarudi kuzingatia na kuepuka hii miko. Kwa hiyo la sita katika miko ni alwatu fil farji, tendo la ndoa. Wa huwa mufsidun lilhajj qabla at-tahallul al-awwal, na hili tendo la ndoa linaharibu hajj kabla mtu ya kufanya tahallul ya kwanza. Walau ba'da al-wuquf bi Arafa, hata kama ni baada ya kusimama Arafa. Kuna tahallul ya kwanza na tahallul ya pili. Labda tuseme kuna uhuru wa kwanza na uhuru wa pili. Ruhusa ya kwanza ruhusa ndogo, na ruhusa ya pili ndio ruhusa kubwa. Ile siku ya kumi kuna mambo ukiyafanya yote ukiyamaliza inaitwa tahallul ya pili, tahallul kubwa. Lakini ukifanya baadhi, nafikiri matatu kati ya manne au mawili kati ya matatu, unakuwa unefanya tahallul ndogo. Siku ya kwanza ile kuna kuchinja, siku ya kumi afwan, kuna kuchinja kwa mahujaji, kuna kurusha mawe, kuna kunyoa na kufanya tawafu. Mara nyingi kuchinja hawapataji, wanataja kurusha jamarat, kunyoa na kufanya tawafu. Haya matatu ukifanya mawili umefanya tahallul ya kwanza, ukifanya na hili la tatu umefanya tahallul ya pili ya mwisho hiyo. Kwa hiyo hapa anasema hivi, wa huwa mufsidun lilhajji, na tendo la ndoa linaharibu haji kabla tahallul alawwal, kabla ya tahallul ya kwanza. Walau ba'da alwuquf bi Arafa, hata kama umefanya tendo la ndoa baada ya kuwa ushasimama Arafa, madam tahallul ya kwanza bado ukifanya tendo la ndoa na mkeo wa halali, haji yako umeharibu. Kwa maana ile siku ya kuni watu wameamka Muzdalifa, ndio wanaelekea jamarati, wewe ukakutana na mkeo, huna lolote ulilofanya kati ya yale matatu, umeharibu haji yako. Tumeelewana vizuri? Mwiko wa saba, haramu ya saba, almubashara fima duna alfarji, ni mtu kufanya mubashara yale mambo ya utangulizi kwenye ndoa lakini bila ya tendo la ndoa, ni haramu. Qala wala tufsidu nusuka, lakini hii haibatilishi ibada. Wakadha alqublatu wallamsu wannadharu bishahwa, vile vile kubusu, kumshika mkeo au mumeo na kumtazama kwa matamanio. Ukiwa umehirimia ni mambo yaliyokatazwa, lakini haya batilishi ibada ya alhajj. Katazo la nane, qatlu saydil barri wastiyaduhu, kuua mnyama, wanyama wa kuwindwa hawa wa nchi kavu, kumuua au kumuwinda, yote yamekatazwa, kumuua pamoja na kumuwinda. Digi digi, swala, zebra na mfano wake, si halali kumuua wala kumuwinda. Wayajuzu lahu qatlu alfawasiq, na inafaa kuua wale wanyama wabaya. Alati amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqatliha fi al-hill wal-haram,
wanyama ambao mtume amehalalisha wauwawe hao fil hilli wal haram, sawa sawa ni ndani ya ardhi tukufu au nje ya ardhi tukufu. Lil muhrim wa ghairihi, kwa aliyehirimia hata kwa yule ambaye hajahirimia. Hawa wanyama hawa viumbe hawa wanaotajwa hapa ni halali kumuua. Al-ghurabu, kunguru, kurabu. Kuna watu wanasema kurabu hivyo hivyo. Al-ghurabu, kunguru, wal-fa'ara, panya, wal-aqrabu, nge, wal-hid'a, wengine wanasema hid'a kipanga, wal-hayya, na nyoka, wal-kalbu al-aqur, na mbwa mkali ule anayedhuru watu. Wanyama hawa na wengine mfano wa hawa na zaidi ya hawa katika madhara, hata kama umehirimia, huyu unaruhusiwa kumuua. Sawa sawa ndani ya ardhi tukufu au nje ya ardhi tukufu. Kwa hiyo ukingatwa na mbu ua, kunguni ua, usiseme nimehirimia haifai kuua, huyu ni mnyama mwenye madhara. Umeona nyoka, ruhusa kuua. Kala wala yajuzu lahu li'ana ala katli sayidi albarri. Kwa hiyo tukirudi kwenye nukta ya msingi, uharamu wa kuwinda na kuua wanyama wale wa kuwindwa, lakini vile vile haifai kutoa msaada katika kumuua mnyama ambaye umeharamishiwa kumuua, wala bil isharati wala bighairiha, si kwa ishara wala mfano wake. Wala yajuzu, lakini vile vile haifai, aklu ma sida min ajlihi, kile ambacho kimewindwa kwa ajili yake. Umewindiwa wewe, wewe ni muhrim, ukamwambia mtu akakuwindie, pia haifai kula hiyo hiyo nyama. Na katika mitihani ambayo Allah Azza wa Jalla aliwapa masahaba kipindi kile wakiwa wamehirimia, hawa wanyama pori wanakuja wazi wazi kabisa, kama ni digidigi waliokuwa wanamtafuta muda mrefu, ukihirimia anakuja na kuchezea hadi miguuni, yuko nje nje kiasi ya kwamba unaweza kumkamata kwa mkono, lakini ukimaliza ibada humuoni. Kwa hiyo huu kwao ulikuwa ni mtihani. Ya ayuha alladhina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-saydi tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lam Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Allah aliwapa huu mtihani ili ambainishe yule ambaye anamuogopa Allah kwa ghaib. Si mnaona wale njiwa kule kwenye haram ya Makka na haram ya Madina, wale hawana wasiwasi, muue ujichanganye. Yaani ukimuua yule unatafuta balaa, ukimuinda unatafuta balaa. Kwa hiyo wale njiwa wanaishi kwa amani kabisa. Unaweza kujiuliza, hivi hawa njiwa wa Makka ni haramu kuwala? Sio haramu kuwala, lakini shughuli yake ndio hii. Haramu ya tisa, la yajuzu lil muhrim wala ghairihi qat'u shajaril haram, haifai kwa aliyehirimia wala mwingine kukata mti ambao uko ndani ya haram. Hii sasa umehirimia au hujahirimia, au nabatihi ratib ghairi almu'dhi, au mmea ambao ni mbichi bado kijani kibichi ambao hauna kero kwa mtu, haumuudhi mtu, hauna miba au mfano wake. Wayajuzu qat'u al-awsal al-mu'dhiya fi at-tariq, lakini nafaa kukata matawi ambayo yameingia njiani sasa yanakera wapita njia, inafaa kukata. Waistathna min shajari al-haram al-ifkhiru, na katika miti ambayo haijakatazwa kukata ni mti unaoitwa al-ifkhir. Huu mti wanatumia mara nyingi kwenye kuzika, ni mti ambao una harufu nzuri, sijajua Kiswahili unaitwaje huu. Wama ambatahu al-adamiyuna bilijma', na inafaa kukata miti ambayo watu wenyewe wamepanda maua au mfano wake. Lakini ile miti inayoota yenyewe madamu haikeri, haifai kukata. Labda matawi yanayoingia barabarani yakawa yanawazuia watu kutumia barabara, haya yanaweza kukatwa. Haya ni mambo tisa, na yarudia tena kwa mukhtasari, muhimu sana haya mambo tisa. Jambo la kwanza, kuvaa nguo iliyoshonwa kwa mwanamume. Jambo la pili, kutumia manukato mke na mume.
Jambo la tatu, kukata kucha au nywele. Jambo la nne, kufinika kichwa kwa kitu kinachoshikana na kichwa. Hili katazo linawahusu wanaume. Jambo la tano, kufunga ndoa. Jambo la sita, tendo la ndoa. Jambo la saba, mambo ya utangulizi kwenye tendo la ndoa. Jambo la nane, kuua au kuwinda mnyama pori. Jambo la tisa, kukata mti. Tayib. Haya haifai kuyafanya. Ndio imetokea sasa umefanya. Umefanya. Nini unatakiwa ufanye ili uweke sawa ibada yako ya haji? Tumeshajua haya tisia ni haramu kufanywa na mahujaj na almu'tamirun. Almuhurimun yani kwa lugha fupi. Imetokea mmoja amefanya. Anatakiwa afanyeje? Almas'ala thania, kipengele cha pili kinabainisha hilo. Fidiyatul mahdhurat. Fidia ya yule atakayevunja miko, atakayefanya haramu kati ya hizi haramu zilizokatazwa. Fidia yake ni ipi na nini anatakiwa afanye? Sasa haya mahdhurat, hii miko imegawanywa katika group. Kala binisbati lihalki shari, kwa upande wa kunyoa nywele. Wataklimi al-awafir, na kukata kucha. Walubsi al-makhiti, na kuvaa nguo iliyoshonwa. Watibi, na kutumia manukato. Wataktiati rasi, na kufinika kichwa. Walimnai binadhra, na mtu kutokwa na mani kwa matamanio baada ya kutazama. Walmubashara bighairi inzali al-mani, na mtu kufanya yale ya utangulizi kwenye tendo la ndoa bila ya kutokwa na manii. Haya tuliyoyataja kwa mkupuo huu, alfidia tufiha ala taghyiri baina asnafin thalatha. Fidia, mtu anakhiarishwa afanye moja kati ya vitu vitatu. Haya mepesi yamewekwa kwenye kundi hilo: kunywa nywele, kukata kucha, kuvaa nguo iliyoshonwa, kutumia manukato, kufinika kichwa, kutokwa na manii kwa sababu ya kutazama, au kufanya mambo ya utangulizi kabla ya tendo la ndoa. Haya fidia yake unakhiarishwa kufanya moja kati ya mambo matatu. Jambo la kwanza, siyamu thalathati ayyam, kufunga siku tatu. Au itaamu sittati masakin, au kulisha maskini sita. Au dhabhushatin, kuchinja mbuzi. Sio yote haya, moja kati ya haya matatu. Lakini turudi kule nyuma. Kama umefanya kwa ujinga kusahau kukirihishwa, laisa alaika shei. Yani hizi fidia, kama huna moja kati ya hizi dharura tatu zilizopita: ujinga, kusahau, kukirihishwa, ndiyo hizi fidia zinakuhusu. Kwa maana gani? Imetokea umepata wanaitwaje wale wanaokaa kwenye kichwa nini, wale wadudu wanaokera, wanaingia kwenye nywele. Chawa, haya chawa. Yaani chawa inakaribia sasa hivi kuwa sio jina la mdudu, ni jina la binadamu. Kuna binadamu wanajiita chawa wengi sana. Lakini chawa asili yake ni mdudu kinganganizi. Chawa wameingia kwenye nywele zako, wanawasha kweli kweli. Sasa ili upate matibabu ni lazima upigwe kipara, na wewe ni muhrim. Chawa wanakera. Hapa utaruhusiwa kupiga kipara, lakini moja kati ya hizi fidia zitakuhusu. Sawa sawa. Simia, nilikuwa na dharura lakini sawa. Hili sikatazo. Pamoja na dharura unaruhusiwa kunyoa. Hutapata dhambi kwenye kunyoa, lakini moja kati ya hizi fidia zilizotajwa hapa zitakuhusu. Tunaelewana? Mfano wake baridi kali sana. Ukaona namna pekee na wewe ni muhrimu uvae koti. Koti si nguo iliyoshonwa, vaa. Lakini fidia pia itakuhusu. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi sallam lika'd ibn ujra hina adhahu hawam ra'sihi. Na mfano tuliotolea upo hapa.
kwa maneno ya mtume alayhi salatu wasalama akimuelekeza Ka'b ibn Ujra wakati alipokuwa na wadudu wanaomkera kwenye kichwa chake mfano wa chawa. Bwana mtume alimwambia ihliq ra'sak, nyoa nywele zako, alafu ndio imesha. Wasum thalathata ayyam, alafu fidia yake funga siku tatu. Au at'im sittata masakin, au lisha maskini sita. Au awin sukshatan, au chinja mbuzi. Wewe unayo sababu ya kunyoa, lakini kunyoa imekatazwa. Kwa hiyo ili usidhurike na hawa chawa wadudu wala ukutafuna, nyoa, endelea na hayo matibabu. Lakini madamu umefanya katazo katika makatazo ya yule aliyehirimia, basi fanya moja kati ya hizi fidia tatu, sio zote, moja. Bwana mtume akampa khiari zote tatu: funga siku tatu, au lisha maskini sita, au chinja mbuzi. Na haya yote yanafanyika kule kule: funga siku tatu huko huko, lisha maskini sita wa kule kule, chinja mbuzi, ukichinja au hiyo nyama inaliwa na maskini wa kule kule pia. قال وقصة عليه بقية الأفعال لأنها محرمة بالإحرام ولا تفسد الحج. وقصة عليه بقية الأفعال hapa ilikuwa ni kunywa nywele, lakini wanazuoni wakachukua kwamba hii ni kiasi kwa matendo yote waliyoyataja hapa juu, ikiwa ni pamoja na kukata kucha, kuvaa nguo iliyoshonwa. لأنها محرمة بالإحرام, kwa sababu haya mambo yameharamishwa kwa mtu kuhirimia. ولا تفسد الحج, na wala hayaharibu حج haya. Kwa hiyo hukumu yake kidogo nyepesi eh? Hili ni kundi la kwanza la miko. Maana mtu akifanya moja katika haya, basi sheria iko hivi. Wanasema anayefanya katazo katika haya makatazo ana moja kati ya hali tatu. Hali ya kwanza, anefanya kwa ujinga, kusahau, kukirihishwa. Huyu sahihi, hana dhambi. Hali ya pili, amefanya makusudi lakini alikuwa na sababu. Amefanya, anajua kabisa haifai, lakini kwa sababu alionayo ikabidi tuwafanye, kana baridi au chawa, tumetoa mfano huo. Huyu hana dhambi, lakini fidia inamhusu. Wanasema hali ya tatu ni yule ambaye hakuwa na sababu, akaamua tu acha nifanye, mimi sinaweza kuchinja, koti navaa na kuchinja nitachinja, mimi hela ninazo. Wanasema huyu kwa sababu kafanya makusudi zaidi ya fidia, anatakiwa pia atubie. Sababu kama vile ukaidi tu kwamba ala, kumbe usipovaa ihramu hija yako ni sahihi. Kwa hiyo mtu akaamua anafanya tawafu na suti zake na yupo haji, kashambi ukivaa nguo iliyoshonwa ni moja kati haya matatu, akaona kuchinja mbuzi mmoja, mbuzi shingapi mpaka mnisumbue mimi nivae vikoi sijazoea, kwa hiyo mimi nitapiga hija yangu na suti, na hiyo fidia nitaitekeleza. Wanasema huyu zaidi ya fidia anapata madhambi kwa ukaidi wa makusudi. Sababu sheria imefanya usivae, imesema usivae hivi. Ikitokea umevaa, basi kusafisha hija yako, fanya moja mbili tatu. Kwa hiyo asili ni kuepuka hii miko. Lakini pakitokea namna yoyote ya mtu kufanya, basi kuna mtazamo wa namna hiyo. Isitokee mtu anakusudia kwamba kwa makusudi mimi nitavaa suti zangu au track suti yangu au kaunda suti yangu, ndizo nguo nilizozoea, nitafanya haji katika namna hiyo. Huo utakuwa ni ukaidi sasa. Hili ni grupu la kwanza. Kala wa amma bin nisbat li katli saide. Tuje sasa upande wa kuua wanyama wa kuwindwa hawa. Umemuua. Fayuhayaru katilu saidi baina dhabhi almithli minan na'am. Jambo la kwanza, unapewa khiari kati ya mambo kadhaa. La kwanza, uchinje mnyama wa mfano wake katika wanyama wa kawaida. Na pala ni hii ni kwa mnyama mwenye mfano. Mfano swala, wengine nasema swara, vyovyote vile. Anaye mfano wake katika hawa wanyama tulionao mitani, mfano wake mbuzi, ndivyo ama sivyo? Kule kama umeua swala kule, basi unatakiwa uchinje mbuzi ndio fidia yako hii nyama wale maskini wa hakadha. Kwa hiyo kama ni mnyama ambaye ana mfano wake katika hawa wanyama tulionao, wanyama hoa,
basi utachinja mfano wake katika wanyama hoa na itakuwa kesi imeisha hivyo. Au takwimi mithli bimahali talaf, au itafanyika takwimu tathmini, bimaana kwamba huyu mnyama aliyeuawa thamani yake ni shilingi ngapi, ya kawaida tu, sio ile ya kipenalty. Sababu hapa inawezekana ukigonga swala unaweza ukaambiwa kiserikali unatakiwa ulipe labda dola 2000 wakati mbuzi ni 200,000 kwa mfano. Kwa hiyo kitakachoangaliwa ni ile thamani halisi inayoendana na huyu mnyama hoa, sio ile ya faini ya kiserikali. Au takwimi almithli bi mahalli talaf ويشتري بقيمته طعاما يجزئ في الفطرة. أو تفنيوا تثميني يولي منيما ومفانو على فزيلة هيلة هايندي كنوا منيما زيلة هيلة ستدخلي وزنوليو شاكولا وبيو مسكيني شاكولا مباتو كنافا كتوة كتك زكاة الفطر. فيطعم كل مسكين مدا بر أو مد بر كوي كل مسكين موجة أتا atapewa kibaba kimoja changano safi au mfano wake wa hicho chakula, au nisfa sa'in min ghairihi, au nusu pishi ikiwa ni chakula kingine mchele au mfano wake, katamrin au shairin kama vile tende au shairi. Hili jambo la pili. Au yasumu an it'ami kulli miskinin yawma, au atafunga kila maskini mmoja atafunga siku moja. Tuje sasa tuelewane vizuri. Umeua mnyama katika wanyama wanaowindwa, ikiwa huyu mnyama ana mfano wake katika wanyama hoa, kuna hizi khiari tatu. Ikiwa huyu mnyama hana mfano wake, kuna khiari mbili. Akiwa na mfano wake, khiari ya kwanza uchukue mfano wake uchinje ulishe ile nyama. Khiari ya pili, thamani yake unue chakula ugawe kwa maskini. Ya tatu, kile chakula ambacho litakiwa ununue ugawe kwa maskini, walikuwa wapate maskini wangapi. Kwa idadi ya hao maskini, la tatu utafunga kila maskini mmoja siku moja. Tunaelewana? Unafanya moja kati ya haya matatu. Bimaana huyu mnyama ulitakiwa kuchinja ni mbuzi kwa mfano. Unaye huyo mbuzi, utachinja, maskini watakula. Huna mbuzi, tunakuja kwenye thamani ya mbuzi. Mbuzi shingapi? 150,000. 150,000 hii tunanunua mchele. Kila maskini mmoja atapewa nusu pishi. Nusu pishi wastani wa kilo moja na robo. Roughly. Labda hii 150,000 tunapata mfano kilo 10 mfano. Mfano kilo 10 hii 150,000 tunapata kilo 10 za mchele. Japo sio hivyo, lakini tunakwenda kwa mfano mwepesi. Hizi kilo 10 ukigawa kwa maskini, kila maskini akipata kilo moja na robo, watapata maskini wangapi? Wanapata maskini wangapi? Wanafika nane? Kama 6-7 hivi, tujalie kama 6-7. Kwa hiyo sasa huna mbuzi wa kuchinja, huna hela, unakuja kufunga siku saba kwa idadi ya maskini ambao wengi nufaika kama ungenunua chakula. Sio, tunaelewana? Kwa hiyo hapo utafanya moja kati ya haya matatu, sio yote, moja kati ya haya matatu. Kama mnyama uliyemuua na mfano, utachinja mfano wake, utagawa nyama. Au utatoa tathmini gharama ya huyo wa mfano wake, utachukua ile hela utanunua chakula, utagawa kwa maskini pishi moja au nusu pishi.
au kile chakula ambacho kilikuwa kikawanufaishe maskini, unaangalia maskini wangapi wangenufaika. Kama 40 utafunga siku 40, kama 50 utafunga siku 50. Sio tunaelewana? Hii ni kwenye kuwinda peke yake jamani, hii ni kwenye kuwinda. Kwa hiyo kwenye kuwinda ni moja kati ya matatu, na kariri kipengele mnyama uliyemuinda ana mfano wake katika wanyama hoa, utachinja ule mfano wake. Option ya kwanza utachinja mfano wake, ile nyama itakuwa ni sadaka kwa maskini wa mji husika. Au tathmini wa huyo mnyama wa mfano, ile pesa itanunuliwa chakula, kila maskini atapewa nusu pishi. Au chakula hakipo, lakini tunafanya sasa tathmini, kama ingekuwa chakula wengepata maskini 60, kwa hiyo unatakiwa ufunge siku 60. لقوله تعالى كما ينهيك الله عز وجل ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذو عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما. الله كيتاجي يوتي متاتو أتاكي هو مكسوري من يونغوني مينو بس في ديايكي نيكو تشينجا نيما هو ومفان ويولي اليموه كتكو نيما وكويندوا wanyama pori, au kafara ya kulisha maskini, au kufunga mfano wa kile kilichokuwa kiwatoshe maskini kwa idadi ya maskini wenyewe. Limekaa vizuri hili? Japo hili walitokei sana wakati wetu, utampata wapi yule digidigi? Na unamuinda wili ukampikie wapi kwa mfano? Ila kuna watu wanaanasa hizo, akiona mnyama pori kakatiza yeye ye, hasikii haambiwi, raha yake afukuzane naye tu. Kundi la pili hilo kwa mujibu wa faini. Wa amma bin nisbati lilwati fil hajj, tuje sasa kwenye tendo la ndoa. Ama kuhusiana na kufanya tendo la ndoa kwenye hajj, kabla tahallul alawwal, ikiwa ni kabla ya tahallul ya kwanza. Na tumeeleza tahaluli ya kwanza inapatikanaje? Kati ya yale mambo matatu: kurusha jamaratul aqaba, kunyoa na kufanya tawaful haji. Ukifanya mawili kati ya haya matatu umefanya tahaluli ya kwanza. Ukimaliza yote umeshamaliza haji wewe. قال واما بالنسبه للوطء في الحج, اما كوسيانا نتندو لاندوا كني حج, قبل التحلل الاول, قبل يتحلل يا كوانزا, وانزال المني ذي مباشره نكتوكو نا مني وكفانيا يالي يا utangulizi kwenye ndoa, au istimna'in au takbilin au kutoko mani kwa kujikamua, au kubusiana na mkeo au mumeo, au lamsin bishahwa, au mtu akatoko na mani kwa kumgusa mwandani wake kwa matamanio, au tikrari nadharin, au kwa kumtazama sana kwa matamanio, fa innahu yufsidu alhajj hatta wa in kana almujami'u sahiyan au jahilan au mukraha. Haya yanabatilisha hajj, hata kama aliyefanya tendo la ndoa amesahau au alikuwa hajui au amekirishwa. Hii haina dharura, hii tendo la ndoa haina dharura. Wayajibu fi dhalika badana, na hii ndo ngumu katika zote, zaidi ya kuwa inaharibu haji yake, lakini anatakiwa achinje ngamia. Anatakiwa achinje ngamia. Wa qadaa'u alhajj, na hiyo haji anatakiwa aje ilipe mwakani, hamna kitu hapo. Wa taubatu, vile vile atubie. Haya yote kama atafanya kabla ya tahallul ya kwanza, kabla ya tahallul, na sio atakuwa na haraka ya nini huyu mwamba. Sab siku hii watu hawafikiri kabisa hivyo vitu. Sio siku ya kufikiria anasa, ni siku ya heka heka. Ndio maana al-hujaji huwezi kuwaona kwenye viwanja vya Eid.
eti naye yuko kwenye Idi kule, ana huo muda. Sababu ile siku ya Idi kwake ana program tofauti kabisa. Kwanza siku ya Idi unaamkia pale Muzdalifa ambapo umelala juu ya vumbi, unaamkia hapo. Na unachowahi sio kuoga. Unachowahi ni kwenda kufanya yale ambayo unatakiwa ufanye. Watu wakitoka pale wanawahi ima kuchinja. Afwan, kuchinja mara nyingi taasisi kampuni zinawachinjia mahujaji wake. Kwa hiyo kile ambacho watu wanakwenda kufanya wenyewe moja kwa moja, kurusha jamarat na kunyoa nywele. Baada ya hapo unaoga, unakuwa umeshafanya tahaluli ya kwanza. Na ukifanya tahaluli ya kwanza, kila kitu ni halali isipokuwa tendo la ndoa. Inabaki kuwa ni haramu baada ya tahaluli ya kwanza. Sasa huyu, hukumu hii nzito ni kwa yule ambaye kafanya tendo la ndoa hata kabla ya tahaluli ya kwanza. Inawezekana ule usiku wa watu kulala Muzdalifa, yeye akafanya mambo yake huko na mkewe au na mumewe. Na katika maswali ya ajabu, kuna shekhe mmoja aliulizwa, muulizaji akamuuliza, shekhe, nimekutana na mke wangu ule usiku wa watu kulala Muzdalifa, nini hukumu ya haji yangu? Shekhe akamwambia, kabla ya kukwambia hukumu ya haji yako, tuambie mke wako alikutana naye wapi, yani katika mazingira gani, sababu hamna chumba pale, ni sehemu ya wazi, watu wote wamelala hivi, utasema dagaa wa kuanika. Sasa wewe umekutana na mke wako wapi? Yaani mlienda wapi mpaka mkafanya hilo tendo la ndoa? Kabla ya kukwambia hukumu, heni tuambie wewe ilikuwaje kwaje. Maana pale kilichojengwa ni vyoo tu. Na vyoo kila saa vimejaa watu. Na wanawake wana upande wao, wanaume wana upande. Sasa wewe imekuwaje? Basi muulizaji akaishia hapo. Inaonekana lilikuwa kama vile swali anataka kumpima shekhe, lakini akakosea namna ya kuuliza. Kwa hiyo ikiwa mtu atafanya tendo la ndoa kabla ya tahaluli ya kwanza, haji yake imeharibika. Na hii haijalishi alikuwa anajua au hajui, amesahau au anakumbuka, amekirihishwa au amefanya kwa khiari. Madamu kafanya, khalas. Zaidi ya hapo anatakiwa achinje ngamia. Zaidi ya hapo afanye tauba. Analeta utani kwenye ibada. Zaidi ya hapo hii haji ni batilika, anatakiwa aje mwakani. Na yale yaliyobaki wanasema katika matendo ya haji pia atayamalizia. Hakuna kutoka kienyeji. Unamalizia yaliyobaki. Pamoja na kuwa hija umeiharibu, utakuja mwakani. Qala wa amma ba'da at-tahallul al-awwali. Ama kiyafanya haya baada ya tahallul ya kwanza. Amenyoa, amerusha mawe, ameoga zake akakutana na mwandani wake. Haifai pia, lakini ikiwa imetokea muda huo, fa innahu la yafsudul hajju wa yajibu fi dhalika shatun, hapo haji haiharibiki, lakini atatakiwa kuchinja mbuzi. Nafikiri tumeelewana. Anatakiwa kuchinja mbuzi. Umefanya tahallul ya kwanza, mke akakutana na mume au mume akakutana na mke, na ulikuwa si muda sahihi ambao umeruhusiwa kisheria. Kisheria unaruhusiwa baada ya tahaluli ya pili, baada ya kumaliza kila kitu, ikiwa ni pamoja na tawafu lifadha au tawafu alhajj. Lakini mtu kawahi, maadam ni baada ya tahaluli ya kwanza, fa innahu la yafsudu alhajj, hija haiharibiki, lakini hutoki salama. Yajibu alayka iraqatu damin, unatakiwa umwage damu kwa kuchinja mbuzi. Wa amma binisbati liaqdi nikah, ama kufunga ndoa, ni tofauti na tendo la ndoa, eh? Kufunga ndoa, fala yajibu fi dhalika fidya, kwenye kufunga ndoa hakuna fidya. Lakini wa inna ma yakunu al-aqdu fasidan, hiyo ndoa inakuwa haijafungika. Ndoa inakuwa haija, yani mlichofanya ni kama vile hamjafanya kitu. Kwa hiyo hata ukiposa, posa yako haizingatiwi wakati huo. Ukifunga ndoa, ndoa yako haizingatii madumta muhriman, ama kabla na baada, laisa fihi ghadadha, hakuna shida yoyote. Baada alhajj unaoa, kabla alhajj unaoa.
Nini kimebaki? Kukata mti. Nafikiri mti atujauzungumzia. Qala wa amma bin nisbati li qat'i shajari al-haram wa nabati alladhi lam yazra'ahu al-adami. Ama kukata mti kwenye ile ardhi ya haram au kungoa nyasi, mti ambao haujapandwa na binadamu, wanasema mti uliojiotea, japo umeoteshwa na Allah, lakini lugha tuliyozoea mti uliojiotea, umeota wenyewe, umeukata mti huo. Fatudhmanu shajaratu saghiratu urfan bishatin wa ma fawqaha bibaqara. Wanasema mti mdogo dhamana yake, na mti mdogo kwa mujibu wa urfu wa watu, sababu kuna miti unaweza kuona mdogo kumbe hapo ndio ushazeeka una miaka 30. Kwa hiyo mti mdogo kwa vile inavyojulikana, dhamana yake ni kuchinja mbuzi, natoa mbuzi wa mafauka hadi bakara, na ule mkubwa ng'ombe. Wayuthmanu nabatu walwaraku biqimatihi liannahu mutakawimun. Ama mimea na majani yake, dhamana yake ni kwa kima chake, thamani yake na gharama yake. Kwa mti huu gharama yake ni hii, utalipa hiyo. Liannahu mutakawim, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kinafanyika tathmini. Tathmini inakubali hapo. Hatha idha kana murtakibu almahdhuri mutaammidan. Kwenye hili la mti ni pale ambapo aliyefanya, aliyekata mti anifanya makusudi. Amma aljahilu, ama mjinga, wanasi na aliyesahau, fala shay'a alayhima, hawa hawatadaiwa chochote. Kwa hiyo huu ujinga na kusahau unaingia kwenye hili grupu la kwanza na kwenye hiki kipengele cha mwisho. Kwa hiyo haya ni mambo yanaitwa fidyatul mahdhurat. Ni muhimu sana haya kuyatambua, kama ambavyo ni muhimu zaidi kuyatambua hayo yenyewe ambayo yanaitwa al-mahdhurat. Huu ni mlango anayekwenda kufanya haji au anayekwenda kufanya umra, anatakiwa kuwa makini hapa, sababu kuna vitu tumevizoea mazoea yasiyokuwa sahihi, na kwa mazoea hayo tunajikuta mara nyingine tunaingia sipo. Kwa hiyo ili tusiingie sipo, ni vizuri Muislam akalitambua hili swala, aishi katika tahadhari, asijiingize katika mambo ambayo yatamugharimu kwenye ibada yake ya haji au kwenye ibada yake ya umra. Kipengele cha pili tumekimaliza, ilikuwa inapendeza tumalize na kipengele cha tatu kinachohusiana na vichinjwa na hukumu zake, vichinjwa kwa wale waliopo kwenye ibada ya haji au ibada ya haji. Naam, lakini muda sio rafiki tena kuweza kuendelea. Kwa mukhtasari, tulicho kidurusu leo ni almahdhuratu walfidya, miko mambo yaliyokatazwa kufanya na yule aliye kwenye haji au umra, pamoja na fidia yake. Tukaona yaliyokatazwa kufanywa ni mambo tisia: kuvaa nguo iliyoshonwa, kutumia manukato, kunyoa nywele au kukata kucha, kufinika kichwa kwa kitu kinachoshikana na kichwa, kama kwa wanaume hili, kufunga ndoa, kufanya tendo la ndoa, kufanya yale ya utangulizi kwenye ndoa, kuua mnyama au kuwinda, kukata mti. Na tukaona kwenye fidia kuna makundi manne takriban. Kundi la kwanza, kunyoa nywele, kukata kucha, kuvaa nguo iliyoshonwa, kutumia manukato, kufinika kichwa, kutokwa na manii kwa kutazama au mubashara bighairi inzal, fidia yake ni moja kati ya vitu vitatu: kufunga siku tatu au kulisha maskini sita au kuchinja. Kundi la pili katika miko na fidia zake ni kuwinda, bi maana kuua mnyama pori wa kuwinda. Kama huyo mnyama ana mfano wake, utachinja mfano wake.
au thamani ya mfano wake itanunuliwa chakula apewe maskini, au kile chakula kitaangaliwa walikuwa wapate maskini wangapi, utafunga kwa kila maskini mmoja siku moja. Ama kufanya tendo la ndoa kabla ya tahaluli ya kwanza, hii inabatilisha kabisa kabisa alhajj, na inampasa yule aliyefanya hivyo kuchinja ngamia na kulipa hiyo hija yake na kutubia kadhalika. Ama akiwa amefanya baada ya tahaluli ya kwanza, haji haitaharibika, lakini atatakiwa achinje mbuzi. Kundi la tatu, kufunga ndoa. Kwenye kufunga ndoa hakuna fidia zaidi ya kwamba ndoa hiyo itakuwa haijafungika. Kundi la nne ni kukata mti, atatoa fidia kuanzia kiasi cha mbuzi kupanda mpaka kwenye ng'ombe, ama mti au mmea tuseme au majani. Haya tafanyiwa tathmini, alafu kitatolewa hicho kima kinachoendana na tathmini husika. Na hili la mwisho na hili la kwanza ni kwa yule ambaye amefanya kwa kutokujua au kwa kusahau, tofauti na hivyo ataingia katika fidia. Lakini kama kafanya kwa kutokujua au kwa kusahau, laisa alaihi shay. Leo tukomee hapa. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza almas'ala athalitha, kipengele cha tatu. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanak allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Muhammadin TV. TV. Pamoja, tuelimishane.